Ah, es Churruti. Jodido. A posico da quanta anne che abilitano sicola sava sicola tatu sita na tissa sicola tissa sicola anne da kika sava arrivo da kika sava na selassini na tano sicola tano poi apo da giù paga apo. Fanya kitu kimoja hapo tunafanya kwenye karatasi au sio? Sasa hapo natengeneza kwenye karatasi, kwa hiyo subiri sekunde mengi hapo utaona kama vizuri. Sasa poi siku ya kwanza 108. Io ando apo sicura pili mia na semanini na mbili apo. Sicura tatu mia na robaini na tisa.
menina ti sa. Kwa hiyo mwisho utakuwa na kitu kama hicho, kama unaweza. Hiyo maandalio si nzuri kwa sababu siku moja nimepiga michache tu, alafu mengi, alafu michache, alafu medium, alafu michache tena, alafu mengi tena, alafu medium. Unaweza kufanya kuhesabu, kufanya aina ya. Ila tufanye kwenye. Kwa hiyo subiri. Haya, tuone formula ya hisabati kwa kwenye internet. Nimeona kwa Kiswahili tunaweza kusema thamani ya wastani, ila sijui kama ndo hivyo sawa. Ila kwa Kiingereza ndo mean, mean, naandika mean, ila nasoma mean. Najua kwa Kiingereza wanabadilisha, wanasoma tofauti za kuandika. Kwa hiyo unachukua, unajumlisha namba zote na unagawanya kwa namba za siku. Kwa hiyo sijui kama unaweza kuona hapo, ndo zote siku ya kwanza 108 kujumlisha 182 jumlisha 149 mia, jumlisha 156 jumlisha 172 na jumlisha 159 na jumlisha 201 na jumlisha 172 tena sawa, na nagawanya zote kwa 8, siku 8 sawa. Kwa hiyo unajumlisha zote na mara ngapi nimepiga, na nimetafuta hiyo ndo 1299. Kwa hiyo siku 8 nimepiga 1299. Kuna wanya 8 min ndo 162 na 37 point 37 sawa. Kwa hiyo unachukua hizo namba kama mi alafu unachukua kitu kama hicho, unaweka kwenye kitabu, unaandika session imeanza siku la ngapi leo. Kwa hiyo leo ndo siku ya test, kwa hiyo kesho unaandika hapo siku la leo ndo 7 Aprili 2018 sawa, na unaweka kwenye kitabu chako za mazoezi. Kwa hiyo hadi baada ya mwaka moja ukiona kitabu unaweza kujua kwamba mwaka jana ulipiga kazi gani, ulipiga mazoezi gani na umefika mara ngapi. Kwa hiyo ni nzuri kuelewa maendeleo, kuelewa una nguvu wapi
na wapi lazima kupiga mazoezi, vitu vingi. Ina hizo ndo mfano, hiyo ndo session mbili nimepiga kila siku video, kusema na kuleta mfano ya kupiga mazoezi, kusema naona watu wengi nasema napiga push-ups 100 kwa mwaka moja kila siku. Hiyo sio program, hiyo ndo zoezi gani, sio program. Kwa hiyo unendeni kufanya program, andikeni na hesabu. Bye.